Nasikia tunaongea na Kivyere hapa. Ndio. Salamu alaikum. Waalaikum salamu. Hamjambo huko? Sisi tunashukuru Mungu, hofu kwenu huko. Hata sisi pia nasi tunashukuru sana. Ndio. Kijambo kama mshikipa chambo ni nyoyo tunge sikosi mambo kama ni jana. Sawa sawa kabisa, na kuelewa. Una habari hipi njeni kwako? Mimi kwa sasa hapa kwangu sina habari yoyote, isipokuwa nakuuliza wewe mwenzangu huko, sijui kuna mapya gani. Mapya tu huku ni mkaza mwanangu aliniondokea hapa, akasema na yenda nyumbani, sijui kama alifika salama wala ni vipi. Na alikuondokea kwa muda gani pengine? Ana kama wiki mbili hivi toka aondoke. Sasa mzee mwenzangu. Naam. Wiki mbili zote anazoondoka mtoto, mpaka wajanipa jibu leo, na kwangu hajafika, sijamuona. Je, hayo yote usiseme sana, hayo yote ilikuwa bado natafiti amefika kwako ama ameenda wapi. Natarajia nami nipigiwe simu nijue kwamba wako wapi, lakini naona kimya ni kingi. Ndio. Nikaona sina budi nikushtue kwamba labda ama kukuuliza kwamba wamefika huko ama wako wapi wageni hawa. Kwa hivyo kama wako huko, ndipo unazidi nao pia kunistajabisha ama kuniweka mahali ambapo sipo. Ngoja nikuulize kitu mzee mwenzangu. Uliza. Wataka mwanangu na yeye umfundishe tabia chafu kama ulivyomfundisha mwanao kibanga? Ukisema hivyo mwanzo utakuwa unanikosea, kwa sababu mwanangu kibanga kama ni kukosa utoa adabu ni uto wake tu. Mimi kama unavyoniona ni mzee wa busara na akili zangu, lakini yeye kama ameiga vile mtoto yule, hata sielewi kwamba ni mwanangu alipotezwa hospitalini wala sijui mama yake alifanya shida gani hapa, maanake tabia zangu na zake waweza shikani kabisa. Waweza kunisikiza? Waweza kuwa mzee wa busara kwa sura, lakini kwa macho mzee wa mtaa. Kikupitacho mbele hakutaki kukiona, yani kikupita ukionacho kwa macho hutaki kukupite. Ndivyo alivyo mwanao. Sawa kwa yote tutakayosema, lakini mara nyingi angalia mtu tabia zake katika sura na usemi wake na hata matendo yake. Sura na matendo yake. Sasa basi mimi sina maneno mengi, nataka umtafute Ida aliko arudi kwako, kwa sababu aliye huku ni mwanaye huku ni huyu mwanao mkorofi ambaye tena yuaja kwa kipindi apita yuarudi haeleweki, hata hapo welala lapo. Mzee usinipe kazi mbili mbili, mimi nina kazi zangu nyingi sana muhimu. Mhm. Na kama unavyoniona kwamba nina kazi zangu muhimu, mm-hmm. ni vile vile ambavyo itakuwa mimi sitaki hata usumbufu wa wewe. Sasa basi kama una kazi mbili mbili, ya mwisho mimi nakwambia ni hiyo, nitafute mwanangu umlete nyumbani. Mimi nitafute mwanao? Mtafute kwa sababu hayuko huku kwangu. Matatizo yamezidi kuelekea kuwa magumu zaidi. Sasa mwanangu hayuko muda wiki mbili. Atakuwa ameenda wapi? Itabidi nifanye maarifa nijue yuko wapi. Nimwangalie huyu chizimizi, huyo nikimwona nimshike, anambie pengine wananjama wamepanga wampelekana sehemu, mimi sijui, kawani katika hali kama hiyo. Baba mtu naye aniletea uchi. Sasa hawa watoto wawe wameenda wapi?